Ni 17 episode baba, tunazidi kuchana mawimbi namna hii. Hatimaye mimi sina budi kusema asante sana wanangu kwa sambamba zaidi. Ni kukaribisha ndio tuzidi kusonga mbele. Katika episode ya 17 mission to mission, habari nzito na nyumba picha ita blade dangers. Zidi kusonga mbele, twende cash. Ni kukaribisha hiyo pa. Ni kukumbusha tu kwamba 0654886991 ndo namba za love voice. Kwa wale wa WhatsApp basi tu cheki namba hizo uweze kupata vigongo safi kwa wakati usika. Maana hapo ndiko ambako home, hapo ndiko ambako ghetto. Unapata picha zetu kupitia WhatsApp bei rahisi kabisa, bei sawa na bule. Yes, lakini pia ukitembelea Morogoro pale Mazimboroni Makuti, tuna ofisi yetu pale imeandikwa Mafia Respect Studio. Zama kwa ajili ya kuweza kupata vitu safi sana. Wanasema karibu na stand ya boda boda, hapo ndiko ambako tupo. Lakini Mafia Respect karibu na kawa pesa, tuko na mwamba ichi praswani. Yes, hatimaye tuende sawa, tuende sambamba. Ni kukumbusha grupu letu la WhatsApp, galama kujiunga ni shilingi 1500 alafu kila wiki ama siku ya Jumapili unalipia 2000 kwa ajili ya picha kali, picha mpya zote zinazotoka Mafia Respect Family. Sasa tuende sambamba tukafahamu mengi ambayo yanazidi kusonga mbele katika mzigo safi wapo. Ni Blade Dangers bale town, lakini nimekwambia pia sitotoa picha mpya mpaka pindi ambako tumalize vile vipole ambavyo vimeweza kubaki. Na hatimaye tunaanza na hii hapa, zitafuata Legend Sniper, Landmine wa Admission na zinginezo nyingi. Hapo tukishamaliza hizo, tunaachia picha fulani wanaita Lord to Victory. Ibonga picha mwanangu, kose usikae mbali na Mafia Respect sababu vitu safi vinakuja kila wakati. Wanasema time ni mali sana, muda ni mali mno. Maana hata pesa huwezi nunua muda. Nadhani kwamba uimara unahitajika katika swala zima la ulinzi. Ni mission ambayo imeweza kupanga. Sema hiyo ni good sana. Leo tunazama huko katika kambi fulani hivi. Yes, katika maeneo fulani vya Japan leo wanaonekana wameweka makao makuu yao hapa. Lakini hapa tunakutana bendera mbili, na maana kuna watu tofauti tofauti watakutana hapa. Ni kitambo hiyo zamani yo. Yes, basi kuna viongozi tofauti tofauti watakutana kwa ajili ya mazungumzo katika mazingira. Ni kikao cha siri cha haraka haraka namna hii. Chao shi jintian de hui yi hui shang. Jie bei ke shi gou yan de. Na jiao kan ni wu ying sheng shou de shen shou le. Kan wo. Kan wo. Sasa ili kuingia hapo kusoma mazingira zaidi tunaingiaje? Ndo shida ipo hapo. Pasi. Watu wanashauriana kujua wanaingiaje. Mheshimiwa bwana Dahai sambamba na binti anamuita yeye yeye. Na mzee mzima anamuita. No, ni kani. Bien shuo shimo dou xi. Bwana Yung Peng. Wanashauriana. Wanazamaji hapo ndani kwa ajili ya kuweza kufahamu zaidi mambo ambayo yanaweza kuendelea. Chongjeng. Cai shi mudi. Maana bila kuweza kupata kitu chote kitachoweza kuwasaidia, basi ni ngumu kuweza kuzamba katika mazingira. Wo qing lai de. Wakati anasema upande wa pili, nadhani kwamba majeshi yatakuwa yaandaliwa kwa makini. Anasema ndio mheshimiwa, upelelezi huko kila kona, lazima mambo yote yakamilike. Kikao hiki kitafanyika mapema zaidi. Yes, sasa binti akapiga mahesabu, kayuyue kanaingiaje hapa ndani. Hapa nakutana kiongozi mmoja anaingia pia katika mazingira. Huu ni kiongozi wa Kijapani, akona yes, ndo nitamtumia. Mtulia. Yes, kuna madam mmoja kwa hapa anasema jamani mimi. Hebu angalia kule. Katoa mkono na anasema ni surprise bwana. Arigato. Asante. Asante. Wewe ni ajabu kweli kweli. Sasa mpiga picha inabidi mwandishi habari apige picha, akacheck up kuna kitambulisho. Yes. Akamwibia namna hiyo akatoa pesa. Yo. Kadadi. Ametoa pesa. Jambo la kufurahisha kweli kweli. Asante asante. Ameibiwa mtu hapo. Huku ndo town mzee. Yes, shamba kafanyia kwenu kupulula. Yes, baada kuweza kuibiwa ameibiwa kitambulisho. Wewe umewezaje kufanya hivyo? Nunga la. Eh? Acha kuweza kuogopa wewe. Acha. Mm. Uyingsheng. Hapana, sasa kupitia kitambulisho hiki mimi nitaingia huko ndani. Wajanyunpeng. Yes, nitaingia na nitahakikisha nafanikisha kuweza kusoma vizuri lamani, na mwisho wa siku tutajua jinsi gani kuweza kuingia hapo. Ni mchu zaje. Kwa nyinyi mtani subili hapa, nitawapa alama maalum. Tunda yanjiao.
学者。Wewe ndo wa shaka kabisa ni subili hapo. Kitambulisho ni kimoja kitamruhusu mtu mmoja kuingia. Yes, mwamba ni kujisogeza katika mazingira. Kafanya kampani zake, oya vipi mwanangu. Nasani mekuja hapo kwa ajili ya kuweza kuleta kupata taarifa zote. Mwandishi wa habari yo. Kitambulisho changu iki hapa. Ni mwandishi wa habari. Chikawa. Mheshimiwa. Na maana tuaminiane siku hizi takuchangua atuaminiani. Longa toi hanare. Nafanya kazi hii zaidi ya miaka 10 lakini leo nashangaa wewe unifahamu na uniamini kwa nini? Oleo chikawa. Hapana sijafanikiwa kuweza kuona mheshimiwa. Sema mambo mengi sana. Kwa kweli kuna mikutano mingi ambayo imepita hujafanikiwa kuweza kuepo lakini naomba nisikulaumu sana. Basi hamna shida mheshimiwa unaweza kupita. Samahani kwa kukusubirisha hamna shida. Piga piga vipao mlinzi akabahatika kuingia ndani. Watu wanashangaa wewe mpuzi amefanikiwa kuanza kuingia ndani ni mpuzi kabisa wewe. Jamaa ametumia trick hapo mlangoni mzee maana kingefuatiliwa kwa kitambulisho ndani kitakuwa na picha tofauti na ya kwake. Sasa kampigisha story ulaana tena ni anaongea kijapani cha uhalisia. Kwa hiyo lazima mtu aweze kuamini. Kuja kutana makonde anazungumza kimakonde na mwenzio makonde mwenzio ataelewana huko ndani. Yes, jamani. Tuachane na hayo. Haya. Mwamba anabidi kuzama ndani huko ndani ambako kunasemekana kutakuwa na vikao maalum. Ya baba. Anataka kusoma mazingira kama ambush inakuja kufanyika kwa ajili ya kuweza kuangamiza ujenzi wa Kijapani. Inaanzia wapi? Soma mazingira vizuri kwa umakini sana. Vika sehemu inabidi aweze kuweka miwani vizuri. Lakini wakati anaweka miwani kumbe anasoma zile timing ambazo wanajua wapi wataingilia jinsi gani ulinzi ulivyo. Wataanza wapi action itaanzia wapi. Ambush. Akaona yeye amepata kitu. Sasa ni kuweza kutoka kuna swala lingine la kuweza kumbakisha hapa. Nilikuweza kupeleka sasa ripoti kwenye lamani. Yes, akatoa heshima yake kwa mheshimiwa na hatimaye sasa anatoka. Oya, anatokaje? Hey, mchezo umeisha huo. Akavua kofia namna hiyo anaonyesha ishara. Kamza. Shao Ruben zaje. Nadhani hapa ndiko ambako kuna ulinzi hapa na hapa na hapa. Shao Jingjie. Hapa ndipo ambapo walipoweka ulinzi wao. Yo 5-6 kishibing. Kuna askari zaidi ya 9 kupitia katika kona. Lakini ukitokea katika mlango ukipita huko huko kuko wazi. Askari wengine wako upande wa nyuma pa. Ayu wa dama. Sasa imewezekana vipi mpango? Mbona kama sijaweza kuelewa? Okay. Kutokea mbele na maana kwamba kutakuwa kuna askari aina yote. Wewe tulia. Hujaelewa wapi? Umenichanganya kweli kweli. Niambia hapo kuna askari zaidi ya 9 na maana askari wote ni 9 tu nasema hapana. Tazo lako hujaelewa vizuri. Nimesema walinzi ambao wapo katika target na kona, yani zile kota. Huku wako 9. Ukipita huku nyuma ya pili ukitokea kwenye huu mlango hapa. Hapo huwezi kupapata kwa sababu katikati kuna ulinzi mkubwa. Hapa ndiko ambako mheshimiwa nadhani ataweza kukaa. Ukupanda pili. Mheshimiwa nao pia wapo katika operation nzito kuhakikisha nafuatilia hili swala. Ulinzi uko imara mzee. Puzi wote akijileta hapa lazima akamatwe. Inasemekana kwamba kikao cha mheshimiwa na viongozi wengine tofauti tofauti wanatoka sehemu tofauti tofauti. Ni kina nani hao? Nobody knows. Twende kazi. Nana. 我们的展览他们肯定已经参观完了。好，我决定采用展明鹏的建议，咱们分成两个组，第一组由叶雨涵负责。 Asema sawa kama ni hivi ambavyo yeye aliweza kuongea basi kazi itafanyika nyakati za usiku itakuwa ni nzuri zaidi. Endapo tutakaweza kupitia katika mlango huu basi tutaanzisha mashambulizi nyumani. Mnaki watapita nyuma kabisa. Ya mazingira hatopita kutumia ule mlango ambao nasemekana una ulinzi mkubwa. Watapita nyuma kwa nyuma. Okupia majeshi anaweza kupangwa na maana kwamba mtu yote akiingia hapa lazima aingie katika mikono hatari. Sasa una mpango gani vipi kuhusu Kakaliu? Kakaliu kuna safari ameweza kwenda mara moja. Vipi kuhusu yeye? Asa Kakaliu yeye si bado? Kwa atakapoweza kurudi basi tutaweza kumkabidhi pia misheni. Lakini tungemtafuta kwanza alafu tukafanya mambo mengine. Kwa nini? Yeye asikaribishwe yani ashirikishwe katika misheni. Mbona itakuwa ni ngumu? Binti kakaamaki.
Anawa kaliwa weza kuhusika katika umgemu. Ni hunda! Asiwa kweli kabisa, pumbavu kabisa. Tapanga mission peke yetu. Asa nye mmejao na wazimu. Tutendaje bila blow. Yes. Emwe tulia kwanza, njoo huku. Mana mkibaki hapa na wewe utazidi kusababisha fujo. Njoo huku. Nika kichukia ujinga. Yuhan! We Yuhan! Yuhan! We Yuhan! Ebu tu, simama basi. Yuhan, mbie. Sikiza nikuambia, niache bana. Sasa kitu gani? Basi yakaishia hapo. Tuachane nayo. Upande wa pili huko. Wewe chembu buta jeshi. Nadhani mheshimiwa kila kitu iko sawa. Kweli? Sema ndio. Wewe tumehakikisha ulinzi upo imara kila kona. Hakuna kota ambayo mtu atasubutu kuweza kupita kwa sababu tumeandaa mazingira ya juu ambayo tunaona popote pale. Ondoa shaka mheshimiwa, sema hapana. Hapana. So kilaishi namna hiyo. Mheshimiwa. Kwa nini mheshimiwa? Shashi. Ina maana uamini vijana wako jinsi gani wameweza kulipanga jeshi katika mazingira? So weti. Muuaji siku zote anakuwa na nguvu mno. Buna. Kumkamata adui yako yanahitajika ujeni ujuzi wa kutosha. Na isitoshe kwamba walinzi. Ubeela. Walinzi kama walinzi. Hawatakiwa wili watatu. Ni jambo hata kama kutakuwa na yani hakiba ya kuweza kuongeza walinzi kutoka katika kambi nyingine ifanyike, sababu sio watu wa kawaida, na mission zingine zitendeke za kibabe zaidi. Yes, ina maana kuna vitu ambavyo vitakuwa viweze kufanyika vya siri. Hiyo ndio mission ya kiongozi, yani mipango ya kiongozi. Sio kama walichukulia simple swala. Watu ama binadamu ana mipango mingi sana kuhakikisha nataka kuweza kulifaulisha jambo lake. Ijambo likuwa ni zito, tuachane na hayo. Upande wa pili leo kabinti kamipita katika hizi anga, kamekuja huku. Bye hao. Samani mheshimiwa. Naweza nikakaa hapo? Hamna shida, unaweza kukaa tu. Kamkuta mzee mmoja hivi huko hapa. Yes, chali mmoja. Hapa juu kuna kitabu. Anasema baada ya kuweza kuona kitabu hiki nikafahamu kwamba hapa ni sehemu husika. Nadhani ni wewe. Hapana. Hello mom. Wewe sio bwana Long. Hongomong na zote. Asema, sizani kama unayemulizia ndiyo mimi. Nihao. Sawa. Jie. Pasi ya bali yako. Itikua kama hata kama sio wewe. Watinchi siyesho. Najua kwamba mission ambao unafanya ni asili sana, ndomana utake kuweza kujitambulisha. Lakini mimi nafahamu. Wewe ni nani. Wambejiko, pohwa da dija danzu. Asema wakati huu kuna watu wengi sana ambao wapo kwa ajili ya kuweza kutafuta watu wa asili kama sisi. Nihao. Kwao ni ngumu kuweza kukufahamisha mapema zaidi. Mazao umeweza kunitajia kama ni mtu kutoka katika kikosi cha jeshi. Kutoka mkurugenzi bwana hao, basi ni jambo zuri. Jia tongshi, yu za anjum. Nimepata taarifa tatizo kubwa ambalo limeweza kutokea. Lakini sio la kuweza kuliwaza sana. Vipi kuhusu document? Asema document nitakiwa nimkabidhi dada moja kwa moja. Kwa hiyo wewe tulia, ondoa shaka. Nitakiwa nimkabidhi dada moja kwa moja document ambazo zipo. Sasa kwanza inabidi kuweza kutafuta connection. Yes, anakutanaje na dada yake kwanza? Yes, bana kutoka hapo kwanza akaja moja kwa moja mpaka ukapiga kofi fulani. Ni kimya. Yes, akacheki tena. Hapa sio pa kawaida hapa. Inaonekana kuna usalama. Yes. Kucheki kwenye kibao pale. Kuna maandishi yameweza kuandikwa, sasa kaona hapa. Ina maana dada ameniambia kwamba kuna mission ngumu ambayo anaenda kufanya. Sasa subiri. Nitamtafuta kwa wakati mwingine. Ameambiwa aondoke chapu atoke katika mazingira huko sasa. Kuna jeshi la Kijapani tunaliona katika mazingira, mwendo wake tu. Hapa hamna cha Mjapani hapa. Kuna dadeke huko ndani sasa, kuna vibopa guys. Wewe ulinzi wa kutosha mwanangu, hakuna mtu anakatisha katika hizi anga. Sasa ile mission ambayo imepangwa na Mjapani kwa ajili ya kuweza kumkamata muhusika ndio hapa. Lakini upande wa pili tutakutana na mtu amepiga black ninja missile. Anapanda juu namna hii. Huyo ni nani? Nisifahamu, naomba tulie kwa makini. Anaruka ukuta. Bado jeshi la Kijapani linazidi kusonga mbele namna hii. Ukicheki kwa makini ndani kuna sura za watoto wa kike kama watatu kama sikosei. Chigwe. Kwa mbali nasikia sauti ya binti anamuita Bailani. Nadhani kwamba kuna ukimya mno kwa upande huu. Sasa inabidi kutembea kwa umakini sana. Labda unaweza kukuta ni mtego, sema kweli dada. Na ikiwa kama ni mission yetu tutakuwa tuweza kuikamilisha, basi tupite mlango wa nyuma. Yaani wapite kule ambako walipoweza kupapanga. Ni kwa uangalifu zaidi. Hatupashi mtu wote
kutetemesha kitu na hala tuwezi kusubiri. Sasa mheshimiwa, kwani tunasubiri kitu gani? Nadhani general itakuwa ipo sehemu husika ambako tumepata connection yake. Kwa hiyo sio sala kuweza kuliwaza. Kweli kiongozi. Na hatupaswi kuweza kurudi nyuma katika hii mission. Japo kuwa kuna ukimya inamaanisha kwamba kuna jambo baya. Ni swala ambalo hata mimi siwezi kukubaliana nalo. Hii safari inabidi iweze kusonga mbele. Asema kweli. Uko upande wa pili, huyu mzee ama huyu jamaa aliyopiga Black Ninja. Ukimcheka makini macho yake ni mzee mzima bwana Lu. Yes. Black Scorpion. Mashine ya kazi. Miza mtu. Vunja shingo namna hii. Hapo sasa. Sasa kati. Wao anawavunja nani mheshimiwa anawavunja shingo upande wa pili. Watu wanapanga harakati za kuzidi kusonga mbele. Hapana, lazima tusikize amri ya kiongozi wewe. Sasa binti inabidi aweze kutoa amri yeye kama yeye. Yeye ndio kiongozi. Ajalishi hapa atakuwa katika msafara yuko nyuma. Yes. Ili kukaa sehemu kidogo kuweza kukagua mazingira yanakuaje. Ulinzi kweli uko imara, hapa ingiliki hapo mlango wa mbele ni pazito mno. Sasa. Sasa inabidi kuweza kuzunguka kule. Inaonekana ulinzi wote umewekwa hapa. Nifuateni. Fata nyuki ule manundu. Nifuateni. Wakatoka mheshimiwa bwana Lu. Black Scorpion. Asengata na dokezana toka na haa nyinyi. Mnanizibia njia. Wanaume anakuja kufanyaje huku? Bado sijafahamu. Pigwa mtu daga. Jekaa sawa mwingine leta umbea, kachezea wengine. Katuliza wengi hapo twende kazi. Wakati watu wamekazao na majicho ya shetani wanaangalia kwa umbali namna hii. Ghafla jamaa kashtuka. Linaonekana jeshi linaingia na jeshi la Kijapani ambalo wewe vunga mwanangu. Niliona kwa mbali. Pumbavu kabisa hawa. Wanajisogeza wao wenyewe. Yes, sasa hiki ndo kikosi cha nane ambacho kinahitajika. Leo baba, wanaingia wao wenyewe. Sasa nchekeshe mambos. Madudes. Noma. Wanapita kwa nyuma namna hii. Iliweze kuwatokelezea kwa nyuma. Yes, vipi hapo? Hapo safi. Lete zana. Ikaletwa zana ya kazi, kamba ya kuweza kupita hapo juu. Wanaruka hizo kamba mzee ni wepesi. Ikaekwa huko upande wa pili vipi? Mimi nasia hiyo. Imekaa mkao tayari. Hem tulia. Mtatangulia mimi hapa. Nini kiongozi? Ndio nitatangulia mimi. Hisi ndo kapteni bana. Lazima kapteni atangulie. Pishe. Yes. Mtoto kiki ndo kiongozi. Kwa hiyo lazima hakikishe kuna usalama wa jinsi gani huko juu. Akapanda hapo juu kwanza. Kasoma mazingira. Vipi nitaenda na mimi jamani? Uende na wewe. Uende tu eh. Uko sasa tundo na sanuka kwamba sasa paka anaingia panapotakiwa. Njoni. Oya mwanangu. Wakajazana wa kutosha hapo juu. Leo ameingia cha kike. Yes. Wanasoma mazingira namna hii. Kuko kimya mno. Ndio kuna kikao huko ndani, ndio yuko mheshimiwa huko ndani. Watu washangaa kimya hivi. Oya kapteni vipi? Tuarabue nini? Kamata butua mbavu wako nne. Najua kwa nne mtulia. Wakainulia sasa wanajeshi. Watu kwa natoa wanapoa amri ya kusonga mbele. Ghafla bwana Lua anafika huku. Anapiga risasi mbili juu namna hii. Ikasanukiwa yo baba. Nani huyo tena? Yo baba ishala mbaya. Yeah. Uko mwenye general kona yes. Kumenuka tayari. Ndio. Mna shida gani nyinyi? Endeleeni kukaa tu. Hii ni mipango ambayo tayari ipo. Hao ni askari wapo kwa ajili ya kuhakikisha na kamata mbwa ambao wanatusumbua kwa wakati mwingi sana. Jamani. Hapana. Inabidi tuweze kukimbia. Yes. Inaonekana hapa kuna mission mbaya. Yes, inabidi kuweza kurudi chapu. Yes. Ni kurudi kule alikotokea. Pumbavu. Kapteni, wanakimbia leo puzi. Oya, inabidi amrisha jeshi liweze kuwakamata haraka zaidi. Sawa? Sawa. Inabidi jeshi litoke chapu kwa ajili ya kuweza kuwashika wapuzi.
Mzigo umesanduliwa po kati. Wana Lu, Black the Scorpion, amesanukisha mission. Sasa twende sambamba nchekishe kimbembe kichokwepo po kati. Watu wanatembea na lamana mna hiyo. Yes. Wanajipitisha tu bila kufahamu kwamba wakula wako hapa. Oya, tunasepa. Hapa ndo watu wanachezeshwa kindumu ndumu mwanangu wetu, lia tu. Utapenda show ambayo iko hapo kati. Wakafika sehemu inabidi kuweza kutulia kwanza. Kusoma lamani. Yes. Toto akike ni yuko vizuri mno. Bailani. Wakajipitisha kutosha. Kosi kiko hapo. Hapo sasa. Pa kupitia ndo shida, maana jeshi liko kila kona. Limesha sambaa. Kumbuka ni mission ambayo ilishapangwa. Kwa kutoka hapa inahitajika dua kubwa. Niseme nini mimi? Nikwambie twende sambamba. Nikukaribisha katika episode ya 18 hii hapa. 17 inaishia hapa. Uko na Love Voice. Mitamboni DJ Sunili. Kipenzi cha wana, kama kawa nazidi kwa mshapopo kibabe zaidi. Sambamba zaidi popote pale ulipo ndani nje Tanzania. What are it? The shin kong. Me shi shan shuo bu mi de na yi ke. 在明年